ni maswali ambayo atakumbana nayo mayit ndani ya kabri yake. Ataulizwa kuhusiana na Mola wake, dini yake na nabii wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maswali matatu ndio aliyothibiti: man rabbuk wa man nabiyuk wa ma dinuk, nani Mola wako, nani mtume wako na ni ipi dini yako. Haya ndio maswali matatu yaliyothibiti kwenye sunna as-sahiha.